Nafikiri mnajua wito wa hiki kikao. Leo mwenzetu amefikisha miaka 15, lazima uawe. Sijui mnisikia? Mila, sheria hapo zamani zote zimeshaekwa. Kinachotakiwa ni kufuatwa. Leo Dula Hasani lazima anyongwe. Sijui mnisikia? Na sitopenda kusikia kelele wala vurugu lolote. Mtaniona mbaya. Na sio vurugu tu. Na sitopenda kuona vigenge baada ya hili tukio. Mara nyingi napenda kutoa adhabu wasiofika katika kikao, lakini safari hii sitotoa adhabu. Ila atoe kwa kigenge sitomsamehe. Nadhani mpaka hapo mmenielewa. Ayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika siju mkombozi nani na takujalini. Matukio yanatisha, kunyongwa zarani wezi amini. Zinazofuata dakika siju anafuata nani au ndo mimi. Matukio kama hizo ndo mila na ndo sheria mpya. Sasa munalia kulia kusaidia kitu chochote. Sijui mnisikia? Naseka, lakini na siku njema. Dada, unataka kuniambia hujaenda kwenye kikao? Kwa nini hujaenda kwenye kikao? Au ndio unataka kunipoteza na mimi? Kumbuka, wazazi wetu wawili wote wameshafariki. Ndio unataka kuniacha na mimi? Ndugu yangu, sitaweza kuja kwenye vikao vya kipuuzi. Sitaweza. Na usichokijua, mimi niko tofauti na nyinyi. Na tofauti zetu, moyo wangu haupendi vikao vya kipumbavu. Kwa hiyo, sitopenda unizalimishe kuenda kwenye vikao. Kwa nini dada? Na unajua sio zulia kwenye kikao ananyongwa. Na una bahati mkuu hajatoa adhabu yoyote kwa yule asiozulia kwenye kikao. Bila hivyo wewe sasa hivi ungekuwa matatizoni. Lakini yote 9 najua umechoka kuishi na mimi. Ila sawa. Ayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika siju mkombozi nani na takujalini. Matukio yanatisha, kunyongwa zarani wezi amini. Zinazofuata dakika siju anafuata nani au ndo mimi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge. Atakula na shindwa shingoni alipiti tonge. Naomba mnisikilize vizuri. Tena vizuri sana. Najua kwa nyuma nikotoka lazima ninyongolee. Sasa satellite chunguza na hata niongolea. Huyo hastahili tena kuishi hapa duniani. Niambie haraka iwezekanavyo. Sawa mkuu. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Fanya kazi yangu. Sawa. Nipo ndani kidogo. Sawa mkuu.
Jamani, hebu simameni kwanza. Yaani sisi hapa ndo tunafuga upumbavu. Yaani hapa tukishikiana na imani tukaa kitu kimoja, tunaweza kufanya kitu hapo. Hao wadhangu mnaonaje? Na wewe, huo mdomo wako utauponza. Huo mdomo wako utauponza kabisa pamoja na mwili wako. Sisi huko hatupo kabisa. Anachosema huyu ni ukweli. Tutakufa paka lini? Na wewe Firdaus, miaka yako 14, bado mwaka mmoja tu na wewe unyonge. Kwa nini tusipambane? Tutakufa paka lini? Jamani, na kitafuta hapa ni balaa. Hebu dada, tuondoke. Tuondoke. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto. Ndugu yangu, najua una mawazo na mawazo yote juu yangu. Labda nikuambie kitu, usiwe na mashaka kuhusu mimi. Kuwa na imani, kwa kuwa kitu ninachokifanya ninakifanya kwa imani, na wewe kuwa na imani. Na chengine, hakuna chenye mwanzo ambacho kinakosa mwisho. Kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ikiwa sisi tunakufa kwa kudhulumiwa nafsi zetu, hata wao watakufa kwa kudhulumiwa nafsi zao. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe na mawazo kuhusu mimi na usiwe na mawazo kuhusu haya yanatoka kijijini. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Naomba tuinuke twende ndani. Kisoda, huyu anamaanisha nini? Huyu mtoto anajifanya jasiri sana hapa kijijini. Ndio maana hata kwenye vikao hahudhurii. Kwa maneno yake anataka kuangusha utawala wetu. Sasa nasemaje? Hataweza. Sasa twende tukamuoneshe sisi kina nani. Tusifanye kitu kabla ya kumshirikisha mkuu. Tunaweza hata na sisi kuuawa. Sawa, na kusikiliza wewe kwa sababu wewe rafiki yangu wa zamani sana. Tumefunga tufanye kazi. Wewe upo pamoja na mimi. Unipinge na mimi sikupingi. Sawa, nenda kanichukulie maji. Sawa. Huyu mpumbavu kweli. Amekaa siku nyingi hajazitumia nguvu zake. Sasa hivi anapata fursa baada ya kutumia nguvu zake, anakaa tu kilofalofa. Sasa ngoja niende mwenyewe nikamalize kazi. Na kio chenyewe kimeshakata. Unaweza kurudisha tu. Shogangu, mbona afike kwenye mkutano? Ana matatizo gani? Na unajua kabisa mtu asofika kwenye mkutano anauawa. Bahati yetu mkuu mtusamee. Bila hivyo akikufa shoga yako. Nakamwomba shoga yako afike kwenye mikutano, asije kufa kabla siku yake. Unachokiongea rafiki yangu ni ukweli, ila namwambia, lakini shogangu ni kiburi. Na chengine pia, kuna wengine mpaka leo mioyo yao inaumia na wamefanya na wazazi wao, wamefanya na dada zao, wampoteza kila kitu kwenye maisha yao, ndio maana waogopi kifo chao. Mimi nitamwambia na nitafikishia, lakini haisaidii chochote, maana wana uchungu sana. Basi sawa shogangu, ndio tutemaji tukae kupika. Sawa.
lakini kweli maneno walioongea wale yananiumiza. Kila nikikaa nikifikiria, bado mwaka mmoja tu nitimize miaka 15. Lakini maneno alioniambia bibi nayakumbuka sana. Mjukuu wangu, nina mashaka sana hapa kijijini mtavyoishi maisha ya baadaye, kwa sababu uongozi wamempa mtoto mdogo sana katika himaya. Kwa hiyo uwe jasiri kwa lolote litalotokea. Ninakuamini mjukuu wangu, una akili nyingi kuliko kaka yako. Ninakuamini na nina imani unaweza kusimamia kila jambo. Na kuna jambo moja nataka nikwambie, hakuna maisha rahisi katika hii dunia. Kila maisha rahisi lazima uyapambanie. Shoga yangu, mambo vipi? Poa. Kwani kuna shida gani? Mbona natazama huku na huku? Wala hakuna kitu. Wewe usio na wasiwasi. Niambie, kwa nini hujahudhuria kwenye kikao? Nilikopo nauma. Una bahati mkuka wasamee wasiohudhuria kwenye kikao. Angeamua kuaua, ningekukosa shoga yangu. Au utanikosa? Unamaanisha nini? Utanielewa tu ninachokimaanisha. Samahani kidogo, maana sasa hivi nina haraka, tutaweza kuongea baadaye. Umeacha peke yangu mama, nateseka mama, watu ngipa wote mama, watu wanachinja, mwenyewe nashuhudia, hata miaka bado hajafika mama, watu ngipa wote, watu wananyongwa kwa makuku mama, watu wote wamekufa duniani, tumebaki kidogo tujuzi siri yangu wamekufa mama. Nilikuwa kijijini huko, nilikuwa na furaha mama. Sasa hivi umekufa wewe tu, mimi sina furaha yoyote mama. Juzi tu dada yangu amekufa mama. Ayaishi maharika tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika siju mkombozi nani natakujalini. Matukio yanatisha kunyongwa zarani wezi amini. Zinazofata dakika siju anafata nani au ndomi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge. Atakula na shindwa shingoni alipititonge. Usiku na sali kwa Mungu ni muombe. Ila bado patupu ya Rabi chonde chonde. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto. Najua unashangaa kuniona mimi hapa tena, lakini mko sahihi juu ya yote. Ni kweli muda wangu nakaribia kuisha.
hata kama nikisema nikae kimya, bado mimi wakufa tu. Ni bora tupambane, huenda tutafanikiwa kwenye hili kuliko kukaa kusubiria kifo. Kama damu tumeshamwaga sana, na kama kuzika tumeshazika sana. Kulia tumeshalia sana. Huu ni wakati wa kujaribu sasa. Naomba tuungane mkono. Hilo ndio nilikuwa nafikiria. Tulia dada, rudi kisimani tuyapange vizuri sasa. Karibu kaa. Kwani limeharibika nini? Hili jiko kila siku nasumba sumbua. Dada alipokuja tutua doo, ndo akajikwa jiko ikavunjika. Kwa hiyo nguu hapa imevunjika kwa nani? Ndio rekebisha ili nitapika. Unajifanya kibli hapa kijijini. Unajitia auzurii kwenye mkutano. Sasa nimekuja kukuonesha sisi hatufai hata kurumagia. Sasa leo nitakuonesha kwamba kama mimi chuma chakavu batu la sola, wewe sio lolote, sio chochote. Ngoja nikufundishe adabu. Vipi? Inauma? Inachoma? Ulizani mimi nakuogopa? Sikuogopi. Nyinyi mko wengi, mimi niko mmoja. Naweza kufanya chochote. Nyuki mkubwa hivi. Na sasa hivi ninakumalizia mbali ili nipoteze ushahidi wenyewe. Basi! Ulinijuaje kama nipo huku? Ulivyonipita pale kwa hasira, niliamua kutoa doo polini na kufuatilia nyuma. Lakini hizo nguvu umepata wapi? Rafiki yangu, ni story ndefu, nitakwambia. Niadisie. Mama, mbona umenitia huku? Kuna jambo nataka nikueleze kuhusu kijiji chetu hiki. Tena usikize kwa makini. Ile himaya inataka kumpa tawala mtoto mdogo. Hofu yangu isije kutugeuka baadaye hapa. Sasa nipo na nguvu, na hizo nguvu nataka nikupatie wewe. Mama, unasemaje? Kama ulivyosikia, niko na nguvu, na hizo nguvu nataka nikupatie wewe. Maana kama sikufanya hivyo, hofu yangu kubwa sana, nitakuja kuteseka katika kijiji. Sijui umenielewa? Usiogope, ila inabidi utufanyie mazoezi. Haya, kati yale kwa ajili ya hilo, hebu chamua mdomo wako. Kwa hivyo. Sawa. Wewe tunafanyaje? Huyu ninamuacha. Ila mdomo wake utakuwa sababu ya kifo chake. Akisubutu kuongea, huo mdomo wake atakufa. Basi shoga yangu, tufanye hivyo. Usiwe mkatili kama hawa.
Sawa rafiki yangu, unaweza kwenda, we mpuuzi. Nimekuja kusikiliza wito. Kuna ndoto nimeota. Hii ndoto imenitisha kidogo na imenipa wasiwasi mkubwa, na ndo sababu ya kukuita wewe hapa. Himaya inaenda kuteketea, utawala unaenda kufa. Hapana mkuu, hauwezi kufa. Ndoto ndo inasema hivyo, na mashaka na na wasiwasi, na inaonekana huyo mtu ameshazaliwa na yupo. Nani mkuu nikamuue? Sijajua, ila na wazo jingine jipya. Wazo gani hilo? Ili tulibane hili na kuhakikisha amani inatawala na utawala uendelee kubaki mikononi mwako, lazima tubadili sheria. Sheria gani hizo mkuu? Maana hizi tu sheria hizi tulizoweka ni ngumu. Ni kweli, lakini ombi langu inatakiwa tutoe sheria mpya ambazo zitabana kila kona, na huyo kama amezaliwa ataishia huko, hatowahi kufika katika miliki yako. Sawa mkuu. Basi sawa, mimi nimekuja na sheria kabisa. Naomba hizi sheria uitishe mkutano ukawape na zifanywe kazi. Nenda kawape kijijini, na nakuamini sana. Kama uliweza kuua wazazi wako wawili, na imani hakuna kitachokushinda. Sawa. Unaweza kwenda. Katika mawazo yako matatu uliyoyatoa, naona kama yakipuuzi hivi, ila kuna wazo hili moja naona kama linakuja akilini. Maana hata kama kusema tukukimbia, kijiji hiki kimeshafungwa, hakuna mtu yoyote ataweza kutoka katika hiki kijiji. Na wazo lako la pili, hadi tukawavamia na wapanga. Kumbuka pale kuna satellite na wanatumia ushirikina, kwa hiyo hatuwezi kuwafikia. Labda wazo lako la tatu, kutengeneza upinde. Kwa kuwa tutawavamia tukiwa mbali, hiyo kidogo inaingia kichwani. Hapo kidogo umetoa wazo la maana. Au unasema je kiasi? Basi sawa, kama umechagua wazo la tatu, tutengeze upinde tuingie kazini. Sawa, lakini tuwe makini sana, maana tunahatarisha uhai wetu. Halina shida leo, tuko makini, ndio maana tuko hapa. Tuanze kazi basi. Mambo vipi tena? Mbona kama kuna kitu? Ndio kuna tatizo. Na nitafuta dadangu. Tangia toke nyumbani asubuhi sijamwona tena. Inasikitisha. Na hofu yangu kubwa kwangu atauawa, maana akuhudhuria kwenye kikao. Na jana nilikutana na shoga yake, nikamuelezea mambo yote kuhusu shoga yake. Awe mtu mzuri wa kuja kwenye vikao na staarabiki na abadilike. Nikamwambia amkanye, maana yule mkuu ile safari alitusamea watu wote wasiohudhuria kwenye kikao. Basi sawa, mimi naendelea kumtafuta. Mimi hilo sina imani nalo. Kwa yule mtu mkubwa atakuwa tu ameenda kwenye matembezi yake. Mimi naenda huko aliko kutembea. Atarudi tu. Sawa. Kwa hiyo turudi nyumbani. Yeye atarudi tu. Satellite. Kwa nini wewe tukaangalia dadako hapa kijijini? Unasema kwa rafiki yangu, yani mimi siko sawa kabisa. Akija mkuu tutamwambiaje? Washa. Sijui, mimi kichwa miguu yote vinaniuma, nimekwambia siwashi. Washa bwana, siwashi. Washa. Nimekwambia siwashi. Washa. Wewe mbona kinganizi kama ndo njoka wewe? Konjo. Nye, mbona mnazozana? Hakuna kitu mkuu.
Haya, nipeni udako hapa kijijini. Kusema kweli mkuu, hapo jijini watu kuambia wanakusemea vizuri. Kusema kweli mkuu, hauna habari. Deo! Na mkuu. Tangaza nyumba hadi nyumba. Waambie na kikao. Na kuna sheria mpya nataka niziweke. Naambia Sofika atapata adhabu kali sana. Sijui mnielewa? Sawa mkuu. Unaweza kwenda. Na nyinyi kuweni makini katika kazi yenu. Msikopo makini nitakupotezeni hadi nyinyi. Sawa mkuu. Imeisha. Ndugu zangu, nataka mnisikilize kwa makini. Yule mkuu, anajifanya mkuu. Mimi tukiwa hapa kijijini, nimeshindwa. Tena nimeshindwa kabisa. Yeye ndo ajifanya mkuu. Kwani ikifika miaka 15 mbele kinatokea nini? Na yeye isitoshe, ametoka kutulia watu wawili. Dada yetu mkubwa ametulia. Mimi nimeshindwa kabisa. Dada yetu mkubwa kipenzi tuliko tegemezi letu ametulia. Ametulia kaka yetu Faridi. Ametulia. Sisi hivi tumfanye nini huyu mkuu? Sasa mimi itajulikana kama mbivu na mbichi na mfuata huko mkuu atanijua. Nadhani mmenielewa vizuri. Dada, hata nikifa mtunze sana dada yako. Nini kinafuata? Unamaanisha nini? Baada ya hili tukio, sasa ni muda kupambana ili kurudisha amani katika kijiji chetu. Utaweza kweli? Ina maana kule kuna jeshi kubwa sana. Rafiki yangu, kuwa na imani. Mimi nitaweza tu kupambana. Kwa nini ulikuwa kimya muda wote? Sikuwa na imani katika nguvu zangu. Lengo na makusudio ni control nguvu zangu. Ndipo nianze hiyo kazi. Sawa, nini tunafanya sasa? Kwa sasa inabidi twende nyumbani. Maana nimemwacha ndugu yangu. Na wasiwasi atakuwa na hofu kubwa juu yangu. Sawa, basi twende tupitie pale njani nikachukue dola langu kabisa. Sawa. Yaani ndio kama ilivyokuwa ndo hivi. Kule alipokwenda ni kuna jeshi kubwa sana. Sina imani kwa kama ataweza kutoka. Ila nyinyi msijali. Kaka, hiki kijiji kinavyokwenda hata sielewi. Ndugu wangu, kaa kimya, usije ukauponza mdomo wako. Sawa. Nimekuja kutoa taarifa kwamba siku ya kesho kutakuwa kuna mkutano. Na kuna sheria mpya zinataka zitolewe. Na safari hii asiyehudhuria katika mkutano lazima uawe. Nadhani mmenielewa. Dada, ulikuwa wapi? Nimekuja kutoa taarifa kwamba siku ya kesho kutakuwa kuna mkutano. Kuna sheria mpya inataka kutolewa. Na asiyehudhuria katika mkutano huu kuna adhabu kali anaweza kuipata. Nadhani mmenielewa. Nadhani umesikia dadangu. Nakuomba usitafute balaa la kijiji. Nimeshakwambia dada, nakuomba uhudhurie kwenye mkutano. Labda azaliwe dada yako mwingine, ila sio kwa mimi.
namkosa dadangu. Ayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika siju mkombozi nani na takujalini. Matukio yanatisha, kunyongwa zarani wezi amini. Zinazofata dakika siju yanafata nani au nomi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge. Atakula na shindwa, shingoni alipiti tonge. Usiku na sali kwa Mungu ni muombe, ila bado patupu. Ya Rabi chonde chonde, kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto.